Lakini hiyo shamba ni tamu. Unaona? Hiyo miwa nimeiweka. Mtu anajua miwa akiangalia yeye anajua hapa kuna miwa. Suga kile prandeso. Uzuri ya miwa iafektingi na mvua. Kwanza maji venye iko hivi saa hii ndio inasikia vizuri. Hata inyeshe yake. Sahi mvua sasa sahi. Maji hata ingekuwa kukata tungekata sahi. Lakini natawala. Unaona hata huko hiyo. Natawala ile. Nana alisema tawala Kenya, tawala. Ah, mimi natafuta angles. Natafuta angles. Kama nasema muone ule. Ule ndio ule pale. Sasa hizi ndio bado ndogo hizi. Hizi pia si mbaya. Hizi si mbaya. They are not bad. Ati? Netisha ndo naambia siwa ananifuata kwa mashamba. Amenigonga kitu. Hizi nazo. Raundi ni spoto hapa nusu mita. Hizo ukitaka zitoke vizuri unahitaji ile kamera. Drone. Napata zimetoka supu. Yo umesema ndani haiko. Nini? Hiyo uchafu. Uchafu ndani haiko. Ndani haiwezi mea. Mbona inamea? Si huko zinaona jua. Usipoona jua ziwezi kuwa. Bwana, hii kitu na record na I record. What's that? Sasa hizi ziko ready. Hizi ziko ready, zinakaa hivi, tunangoja mashine zifunguke. Tuwauzie. Hizi nazo ndio zinakuwa. But by April pia zitakuwa ready. These ones are also ready, almost ready. Sugar cane farming in Kenya. Tamu sana. And you have stayed in June. But now they're showing good results.
Lakini yeye anaenda haraka. Nilikuwa nataka kuuliza yeye maswali, maswali. Na sasa unajua. Alafu nikupikie simu. Uenda sitapeleka huko mimi. Nikupikie simu nikuulize wanatuma mtu kani huyu anakuja tembea bila kusalimia watu. Sasa anaenda haraka haraka. Nikashangaa na huyo. Sawa, ndio ndio. Da udiro bidai mamparo kanye. Sio mundu okendelea kandi. Oye, amukorwa. Kando manye? Ha? Eh, onye lokupara une sumurume. Eh. Na sio lembe ngoru. Baso na. Lakini na ilano bile boko ndende bazika. Ha. Muzo manya ngenge eso kubiro lenga umbore. Eh. Mtu alikuja hapa sasa. Kwa hivi na hivi. Akasabei shamba. Na simujui ni nani. Hiyo mbolea niliweka imefanya kazi. Ah, mbolea uliweka nyingi sana. So naona inafanya paka huko. Hakuna shida. Sasa nikileta warudie ya mwisho. Tena unataka leta mbolea? Kupalilia. Kwa ingine kupalilia. Inafanya neto ya kupalilia. Ngaje ndani sana zimeanza kuzuia nyasi zenyewe. Aha, yenyewe. Mbolea uliweka nyingi. Naona inakuwa. Nani? Ngora, wino haya bila ndido. He? Mbola kome, hii bantu wale chako kuyabu mkunda sio mzuri. Afadhali ndio ndio yule wangu. Ah, pana, ndio leo kwa mai rana tawe. Aenda kesho mbali. Naona hapo benye zimefika sasa. Ni gostawa. Una sasa tutapata kitu hapo. Hii miwa sasa ni rangi moja tu. Hakuna mahali ya nyekundu, mara nyeusi, hakuna. Na hii ndio mali. Hii ni kosawa hii. Hii ndio mali. Shamba. Oh. Hakupenda na miwa. Alikuwa anataka kunipatia hizo miwa. Nitaki kidogo na niko. Heli manga. Utaacha rogoda mtu simu. Ah, pakeni na.